Kwa hivyo ukitaka mambo yako yatendeke vizuri, kila kona kuwe kuzuri. Just love your God. Kwa hivyo kile unapaswa kuangalia katika hiyo maandiko ni upendo wako na Mungu wako. Asubuhi ya leo tunaangalia utakatifu wetu na Mungu wetu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba jina la Yehova ni ngome imara, lakini tu ni wenye haki wanakimbia kule na wanakuwa salama. Kwa hivyo tunaweza tukakimbia kwa ile ngome, tunaweza tukaita ile jina na ikawa sisi sio wenye haki. Kwa hivyo tunaomba tukawe wenye haki. Chochote ambacho sio haki, chochote ambacho Roho Mtakatifu asubuhi ya leo anakufunulia, anaona sio haki, kinazuia your safety under the tower of the Lord, iyo Roho Mtakatifu wa Mungu akatuondolee. Inaweza kuwa ni mawazo mengi, inaweza kuwa ni fikra mbaya, inaweza kuwa ni kuongea vibaya, iyo chochote ambacho inaweza kutuzuia tuwe salama katika jina la Yesu, ikaondoke katika jina takatifu la Yesu Kristo. Methali 18 mstari wa 10, the name of the Lord is a strong tower, the righteous runneth to it, and they are saved. It is only the righteous that hide themselves under this tower that they become saved. Your safety under this name, there is a qualification for your safety in this name. There is qualification, and the qualification is to be a righteous person. Be a righteous man, be a righteous woman, be a righteous man, be a righteous woman, and you be saved under this tower. The tower is the name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run to him, and they are saved. My desire and my prayer is that we, all of us, we may be saved under this tower. All of us, we may appear righteous in the eyes of the Lord. In the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Wacha tukashukuru. Baba, ni asante asubuhi ya leo.